Now it becomes an issue. Aki ya Mungu watu wa Amerika. Masama pani kwanza wa mashago pani wenye ilifo alisema. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wacha kutubeba utoto. We are not ready to be misused again. Si munaseme tu watu wako wana misuse na pesa. And you also stop misusing your relatives and your friends. If you want to get an apartment, please we have this Google. Nowadays kukuliko, Airbnb siko, sijui Airbnb, manyumba siko, unatafuta Airbnb ni Nairobi, apartments to rent in Nairobi, apartments to rent in Mombasa, apartments to rent in Kisii, apartments to do what you can find them. And with your wife you can pay and you can use these agents. We have true people here, ama agent watu wa ukweli. Kama unataka kaa haya, tuko na magari za kuhaya, tuko na agency, tuko na nini na kila kitu. You can always use those people, make Google your friend and stop disturbing people. Munatuweka hapa, tunatafuta manyumba, tunawatafutia magari. Tukianza kukuambia ile nyumba uliniambia ni kutafutia na ile gari nimepata. Kwa sababu ulisema unakucha November na sahi ni Oktoba. Na November ni peak season, manyumba sinaenda, tuma down payment tulipe. Unaanza kuingia ndani ya miti. Na umeniweka hapa, umewaste time yangu, nimesunguka, nimekutafutia nyumba, nimekutafutia gari. Masamapani tafatali. Nyinyi pia stop misusing people. Hii tapia mko nayo, mutawacha. Remember, kierere mingi o traffic Nairobi, o garbage, o shit, o matope, o fumbi, o many people, o still what, poor systems, ati ma hospitali hapa ni mbaya, still nini, I took my child to still which hospital, I stayed, ngongo, mutawacha, hii ni Kenya, please, when you left this country, you knew this country operates like that. And when you are in America, those leaders come to America, when our politicians come to America, our people, when they come there, our MPs, our senators, our women reps, our governors, muna organizing events, muna itana, muna lipa, cash up, sijui what, meet and greet, muna enda, muna lipa kupiga picha na wao na kuweka Facebook. Saying the way you met governor, you met sijui senator, you met MP, you met what not. Sanya muna meet na watu muwambie about this system. Muwache kumiti ya wa watu munachanga huko pesa, munapatia watu pesa, millionaires, people who have money more than you. Yuko hapo munachanga street, the $300, you what dollars, you what, munawapatia pesa. And then again you come here to complain, poor systems, you bad roads, you what not. Mutawache yo maneno samapanis, please, we don't want disturbance. Kama munakucha kucha pole pole, na sisi tukucha pole pole. Tukipatana kama ni nyama tunakula ibu tukule, kama unalipa lipa, kama ulipi wacha. Kama ni madrinksi kunywa, kama unalipa lipa, kama ulipu. Kama ni mayengsi tutawapa. Everything munataka tukonayo, tutawapatia. So msianza kututarau na kutuangalia na kutusichui nini na nini na nini. Na imano ya kutupigia simu on WhatsApp calls, chui 2 hours, 3 hours, mwakuna western, mwakuna kweburuka. Don't! We are very busy. We are busy, your sisters are busy, abandobali busy mugondogo, tole chai, watu wako busy, tundubali, watu wako busy mugondogo, watu wako busy gas, watu wako busy biasara, tuko busy. Kama American usiku ingia mrali.
Kwa sababu Kenya ni asubuhi tuko busy kwa kazi. Kama huko Kenya ni usiku tuwache tulale, tupigie watoto na tupigie simu mtu anataka kuongea 3 hours. 3 hours serious simu naongea. Yaani nyinyi mko na free wifi. Mnafikiria kila mtu ako na free wifi? Please, our brothers and sisters in America, we love you. We love you very much. We respect you and we hold you with high esteem. But hii madharau mko nayo mwache. Hii malingo mko nayo mwache. Na hii samapani issue ishe. Kama unakucha Kenya, kucha pole pole. Hata sisi wenye tuko Nairobi tukienda ushago tunaendanga pole pole. We don't make noise. Wacha kukaa kama kuku ikitaka yai moja inapiga kelele the whole village. Please tafadhali. Kindly note. We are not going to tolerate. Cut us the slack. Please cut us the slack and save us the crap. We are not going to tolerate it. So, if you know what type of samapani you are, kindly leave us alone.